faster tunaingia tuna save at least tupate maana yake. Sawa? Na nimefanya purpose ili wakati mwingine mnakuwa active kwa sababu teknolojia mbaya. Sawa? Yeah. Nadhani mnaelewa watu wawili. Mmeelewa? Swali jingine? Sasa on my thoughts, nimemaliza. I had a few things to talk to you and I'm done. Na mimi sitapata opportunity tena kushaingia kwenye discussion ya kuongea, but I want to encourage you all. Nini ni viongozi wa sasa na any leader seeks for the opportunities. Unanielewa? You should not just sit there waiting for a lecture to come. Opportunity nyingine zinakuja kwa kukutana na watu na kunetwork na watu. All the time, kama una muda, kaa kwenye mtandao. Use even your phone. Una opportunity nyingi sana za vijana viongozi. Nani ambaye amesikia about yale young leaders? Ulisha apply? Ulisha apply. Ulifanikiwa? Hapana. Good. Wewe ni kiongozi mzuri. Umefanya kitu fulani. Jamani, kuna a lot of opportunities for young leaders within the country and outside the country. Sawa. Na hizo ni yani zipo. Kuna conferences national, international. Ninaamini kwa nafasi mliokuwa nayo mkaitumia vizuri mtafika mbali. Make use of the available opportunities. Starehe zipo. Sawa, starehe zipo, lakini zina mwisho. Maisha yako ni kwanza. For a man, kumpata binti mzuri, you need to start. Kwa sababu hata mabinti sasa hivi hawaendi kwa mwanaume ambaye yupo tu. We say nobody. Sawa? Wanaenda kwa mwanaume ambaye at least ana uwezo wa advice, anajua vitu vingi, ana uwezo wa kuprovide yale anayohitaji. Nadhani wenyewe mnaona kwa magirlfriend zenu. Kwa hiyo ni vema sana, ni vema sana mkaangalia maisha yetu kwanza. Sawa? Ni vema sana mkaangalia maisha yetu kwanza. Set for the opportunities. Jiungeni kwenye vikundi au kuna clubs, kuna studios, kuna nini ambazo zinatoa fursa. And the other thing, nimefika hapa nilipofika kwa kuvolunteer. Being paid nothing katika maisha yangu. Na kuvolunteer kwangu baada ya kuwa na kipindi zangu hizo haijanigharimu, ila imenipa faida kubwa sana. Hata kama nilikuwa sipati kitu, ninachoomba msiache kuvolunteer. Vitu vizuri vinapatikana huko, sijui unanielewa. Kwanza mnaduli network kiasi kwamba in case of anything wanasema kuna fulani alishawahi kuwa hapa na alikuwa kijana mzuri. Kwa ninaomba sana msiache kuvolunteer. Mimi hadi kuja kusimama na right now I'm still volunteering in some places. Sijui mnanielewa naposema volunteer hizi. Usitegemee unaposema una volunteer unapata kashe kuu. That is not the meaning of volunteerism. You just go there, volunteer, upate hela ya maji, upate hela ya nauli. Ikatokea wameamua kukupa, it's okay. Sawa? Lakini myself nimefika mbali and I know a lot of things about volunteerism. Nikienda TRA I was in a tax pay officer kwa muda wa mwaka. Kwa hiyo anything concerning their TRA I know. Kwa hata ninapoongea I just advise people to pay tax. I know the importance of paying tax for the entrepreneurs and watu wengine. Sawa?
Nimevolunteer maendeleo ya jamii and I'm still volunteering. Sawa? Lakini ninaona I'm getting nothing there. Lakini I get a lot of people ambao wana advice, wananipa connection, lakini I'm growing. Sawa? Spiritual ninakuwa. Sawa? Hata mental ninakuwa. Please volunteer. Sawa? Lakini cha tatu, respect everybody. Haijalishi ana uwezo, ana nafasi, ana mwangana. Kwa sababu, you never know, utakuna newa. Na nini. Sawa? Kwa hiyo, ni vitu vya msingi sana kukumbushana. Lakini cha tatu, akina dada, una position nzuri sana ya uongozi katika nchi. Na sehemu mbalimbali. Akina dada wanaaminika sana. Sawa? Kwa hiyo, usipoteze nafasi. Hata nyinyi mkienda kwenye mtandao mkasearch, kuna fursa za watoto wa kike. Kwa wale wanaomaliza mwaka wa tatu, kuna fursa scholarship mbalimbali zinatangazwa na zipo kwenye mtandao. Sawa, zinatangazwa kila siku. Kwa msipoteze fursa, tumieni fursa vizuri. And for you young ladies, msikimbilie kuolewa kabla hamjatengeneza maisha. Sawa. Kusema hayo, mimi nimewambia ni social consultant, inadilisana na gender issues, sawa, lakini pia naandika mnani mbalimbali na ninatoa ushauri sana kwa watu mbalimbali, watoto wa mitaani, akina mama na mabinti. Kwa yoyote ambaye anakuwa na jambo lolote, basi tunaweza tukawasiliana, tukaona namna tunavyoweza kufanya, lakini huwa nasaidia sana watu kuanzisha miradi au shughuli zao endapo huyo mtu anawazwa. Asanteni.